Kwa upande wa Simba kwenye usajili, na sio kwa upande wa Simba tu, kwa upande wa Simba na Yanga, timu zetu kwa bahati mbaya sana, Simba, Yanga, walau hata Azam na timu nyingine za Tanzania, ukitazama usajili wanaofanya ni bahati nasibu. Ni usajili ambao unamsajili mchezaji either alifanya vizuri kidogo au alikuwa majeraha kucheza misimu kadhaa, au unahisi kwamba anakuja kuamkia kwako ndio unamsajili. Kwa mfano, nikiwauliza wasikilizaji na watazamaji wetu wanitajie numbers au wanitajie majina wao ambao wamesajiliwa na Simba na Yanga walifanya vizuri kwenye klabu bingwa Afrika lini, kwenye numbers umewaona wapi wakifanya vizuri, huwezi kujitajia, kwa sababu naamini Simba na Yanga ni watu ambao wanasajili watu ambao unaamini kwamba huyu kuna siku ataamka. Labda alikuwa mzuri miaka 4 nyuma, katikati hapa akashindwa, kwa hiyo wanaamini kwamba kuna siku atakuja kufanya vizuri. Kwa hiyo naamini usajili wa Simba na Yanga ni usajili wa kubahatisha. Lakini kwenye macho ya kawaida ambayo tunayaona, tumeiona Simba imecheza michezo miwili ya Kagame, Yanga hatujaiona lakini tumeona usajili wao. Kwenye macho ya kishabiki tunayoona sisi huku mtaani, unaweza ukahisi kwamba Yanga amefanya usajili mkubwa sana kwa sababu ya watu ambao wamesajiliwa, mionekano yao, promo walioifanya na jinsi Simba inavyoonekana uwanjani. Ni kama Simba bado kuna namna hawajafanikiwa, lakini mimi ninachokiamini ni kwamba ili uweze kujua usajili mzuri wa Simba na Yanga ni kusubiri walau mechi 5 au 6 za msimu huu, unaweza kuanza kupima kwamba huyu amesajiliwa hawezi au huyu anaweza. Lakini kwenye jicho la kawaida Yanga inaonekana yuko bora kwenye usajili. Simba sio mara ya kwanza, sio mara ya kwanza Simba kufeli kwenye kumtaka mchezaji ambaye anahitajika na Yanga. Tuna mifano mingi. Simba walikuwa wakimtaka Aziz Ki. Tangu siku ya kwanza kabisa Aziz Ki anakuja Tanzania, Simba walianza mchakato wa kumtaka, lakini walifeli kwa sababu hazijulikani. Simba walikuwa wakimtaka Okello, lakini Okello ameenda Yanga. Kwa hiyo hata hiyo emotion kwamba Simba anamtaka Shalulile, kama ni kweli, basi na mimi ni muendelezo wa Simba kuishia njiani kwenye michongo ambayo either inataka hela nyingi au inahitaji connection nyingi. Na tunaamini kwamba Yanga katika eneo la usajili hawatumi sana watu. Yanga wanamtanguliza sana rais wao, wanakwenda wenyewe uwanjani. Kwa naamini Simba wanahitaji watu ambao wanahitaji kwenda ground wenyewe, kwenda field wenyewe kutafuta wachezaji, lakini pia Simba wanatakiwa kutanguliza pesa mbele. Simba hawawezi kumpata mchezaji kwa kumzungumza wakiwa nyumbani. Nenda kwenye timu, anaenda engineer paka kwa wazazi wa mchezaji, nenda kwa mawakala, nenda kwenye nchi yake, zungumza na viongozi wa nchi hiyo ya michezo, ndio unampata mchezaji. Lakini kama unamzungumza mchezaji unamtaka, alafu umekaa bongo na subiria yeye apende kuja, ni ngumu. Kwa kama Simba alikuwa akimtaka Shalulile, na mimi wamefeli kwa sababu muendelezo ule ule wa kushindwa kuwapata wachezaji wakubwa kwa sababu ya uvivu wa kwenda mbele, uvivu wa kutoa pesa na uvivu wa kutangulia kwa mchezaji. Watu wafahamu kitu kimoja. Kuna Peter Shalulile wawili. Kuna Peter Shalulile wa miaka 6 kurudi nyuma, alafu kuna Peter Shalulile wa miaka 6 kuja hapa mbele. Tunaanza na Peter Shalulile wa msimu uliopita, wa msimu juzi, msimu jana, wote hao ni tofauti. Lakini tunamshangilia Peter Shalulile yupi ambaye amekuja Yanga? Ni Peter Shalulile ambaye kwenye msimu wa mwaka 2025-26 amemaliza msimu akiwa na magoli 3, akicheza mechi 15, maana akacheza nusu ya msimu. Lakini sio hakucheza tu, lakini alikuwa ni mchezaji ambaye hakuwa na mchango wowote kwenye klabu yake ya Mamelodi Sundowns. Sasa mchezaji ambaye ameachwa na klabu ya Mamelodi, na sio kaachwa tu, kaachwa kwa sababu ya kiwango chake kuonekana kimedorora, na sio kuachwa kwa sababu ya kwamba sijui anataka kwenda kwa timu nyingine, alikuwa nyumbani. Kwa hiyo nadhani wakati ambao tunashangilia kuhusu ujio wake, tuanze kupitia takwimu zake kuanzia miaka 4, 3, 2 iliyopita amefanya nini Afrika ya Kusini. Peter huyu sio mgeni Tanzania. Amekuja na Mamelodi wakati wanacheza na Yanga kwenye mechi 2 zote, hakufurukuta, hakufanya lolote, hakuwa hata man of the match kwenye michezo yote miwili, hakufanya lolote kwenye michuano ya klabu bingwa Afrika kwa miaka 2 mfululizo. Ndio Peter ambaye tunamshangilia. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniuliza ujio wake ni ujio kama wachezaji wengine tu. Peter ni kama alivyokuja Lazarus Kambole ambaye naye alikuja Yanga akitokea Afrika Kusini akiwa na jina hilo kubwa kwamba akafanya makubwa Afrika Kusini, lakini alipofika hapa ilishindikana kufanya. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye
Mimi ukiniambia Peter na Kagere, mimi namchukua Kagere na mweka hapo. Ukiniambia mchukue Peter au Kagere kwa sasa wastaafu hawa wawili, mimi namchagua Kagere kwa sababu ni moja kati ya watu ambao mpaka naondoka Tanzania bado alikuwa anafanya vizuri kwenye timu ambayo alikuwa akicheza. Kwa hiyo mimi bado siamini sana kwenye kuisaidia Yanga kwenye michuano yoyote, labda kama mchukua kwa ajili ya biashara, kwa sababu kwenye usajili pia kuna vitu viwili. Unaweza kumsajili mchezaji kwa sababu ya kusaidia uwanjani au kwa sababu ya kibiashara. Kwa mfano wakati Yanga wanamchukua Chama kwenda kwao, ilikuwa sio kwa ajili ya kiwango. Walikuwa na Aziz Ki, walikuwa na Pacome wa Moto, lakini walikuwa naamini kwamba kuna biashara ambayo ingeweza kufanyika kwenye kuwa na Chama. Kwa hiyo naamini hata kwa Peter pia wamemchukua kwa lengo la biashara, sio lengo la uwanjani. Peter hawezi kufanya lolote kwenye msimu huu kwa Yanga, na naamini ni kwa sababu biashara wamefanya hivyo, na kama ni biashara basi wanaweza wakafanikiwa. Faisal Salum kwenda Simba au Yanga msimu huu, kwanza kabisa nikiri kwamba kwa level iliyofikia kwa sasa ya mchezaji Faisal, ukiachana na tetesi ambazo zinaenea kwamba ataenda Simba na ataenda Yanga, lakini hata yeye mwenyewe anabidi itafakari. Huu ni msimu wa 3 anahusishwa na Simba na Yanga. Kwa nini watu wanamhusisha kwenye hizo timu? Kwa sababu swali la msingi hapa ni kwamba kwa nini watu ambao wanamhusisha kwenda Simba au Yanga kutoka Azam? Ukweli ni kwamba fedha ameshaipata ya kutosha, ameshapata pesa nyingi ya Azam, lakini uwezo ama ubora wa mchezaji haupimwi kwenye utajiri. Ubora wa mchezaji unapimwa kwenye mafanikio ya uwanjani, ikiwa na maana ya ulivyosaidia timu kunyakua vikombe, ulivyopata viatu vya dhahabu, ulivyoshinda mataji mengi, ulivyokwenda mbali zaidi kimchezo, sio fedha. Kwa hiyo naamini watu ambao wanatamani Faisal atoke Azam wanamtakia mema, na ni jambo ambalo pia inabidi alichukue positive, aanze kulifikiria. Kwa nini mashabiki wengi kila msimu wanamhusisha yeye kutoka Azam kwenda Simba au Yanga au timu nyingine Afrika? Aanze kulifikiria hilo. Lakini sasa tukaa kwenye lengo ya Simba, Faisal mpaka sasa hivi ana mkataba na Azam, na nimeona leo kuna clip moja kaposti Zaka za kazi, wanamuonyesha tetesi za usajili, anacheka Faisal kana kwamba akiwezekana. Lakini naamini Simba kuvunja mkataba wa Faisal, najua nafahamu kwamba yashaanza mazungumzo toka misimu hili nyuma, huwa anazungumza naye lakini uaga inaishia nusu. Naamini hizi timu za Simba na Yanga kama wakiamua hawezi kukosa, hasa mchezaji wa ndani ambao anakutaka, na Faisal yaamue tu. Ameshacheza Yanga kwa mafanikio makubwa, amecheza Azam japokuwa mafanikio hajayapata makubwa, lakini kwenye mafanikio yake binafsi kapata. Ni muda wa kwenda kutafuta changamoto nyingine mpya, Simba au timu nyingine nje ya Tanzania, sio kwenda Yanga, timu nyingine nje ya Tanzania. Kwa naamini kama Simba wanataka kumsajili Faisal ni chaguo sahihi mno, kwa sababu Simba mpaka sasa wana kiungo Chama ambaye kwenye mazingira ya kawaida kabisa, ukiacha unafiki pembeni, ndio anaondoka, ndio msimu wake unaishaisha, ndio umri wake unaendaenda. Unabaki na nani? Ukibaki na Faisal maana yake unabaki na mtu mpya, unabaki na nguvu mpya, na naamini atakuwa mzuri kwa sababu atakuwa kiprove kwa Yanga kwamba nimekuja Simba, atakuwa kiprove kwa Azam kwamba nimekuja Simba. Kwa naamini kama Simba wana lengo la kumsajili Faisal, ni mchezaji mzuri, ni chaguo nzuri, lakini sio kazi rahisi kumpata Faisal kwa sababu yupo kwenye fedha. Tunafahamu amepewa manyumba, amepewa magari, amepewa maisha. Kwa hiyo ni ngumu, lakini inawezekana. Msemaji wa Simba Ahmed Ally, namheshimu sana, ni moja kati ya wasemaji bora, watu ambao wanajua kuhamasisha mpira, watu ambao wanajua kuzungumza mpira, watu ambao wanaweza wakaifanya nchi ikaungana kumsikiliza. Lakini inapofikia eneo la kumzungumzia ama la kumpa taarifa za ukweli, hatuhitaji kumheshimu sana. Ahmed Ally amewahi kutuambia Sawadogo ni bonge moja na mchezaji ambaye alikuwa Simba. Amewahi kutuambia Fredi funga ni bonge moja la striker, hajawahi kutokea funga akaondoka. Amewahi kutuambia Jobe ni bonge moja la striker, akatuambia huyu ni hatari mno, yani huyu kila goli, kila mpira kamata ni goli. Jobe akaondoka. Akaja akatuambia kina Mkwala, wala kina Mkwala kidogo kama iliweka, lakini haikufika ile level ambayo alikuwa akifanyia promo. Kazi ya Ahmed Ally pale Simba, na watu waelewe, ni kuijenga brand ya Simba, ni kutengeneza brand ya wachezaji, ni kutengeneza muonekano wa wachezaji nje uonekane mzuri, ni kuwatoa wasiwasi mashabiki, ni kuwapa comfort mashabiki. Kwa hiyo leo hii Ahmed Ally hawezi kukuambia ukweli kuhusu mchezaji, yani kiufundi hawezi kukuambia kuhusu mchezaji, hawezi kukuambia kiufundi kuhusu kocha, hawezi kukuambia kiufundi kuhusu timu, hawezi kukuambia timu haijatoa hela au timu imeshindwa kufanya hivi. Kwa hiyo akimsifia mchezaji kwangu ni sawa, kwa sababu ni kazi yake,
analipwa kwa ajili ya kuitengeneza brand ya Simba, kuilinda brand ya Simba isichafuke, kuwalinda wachezaji majina yao, kuwafanya wawe comfortable na mashabiki pia waenjoy. Kwa ndio kazi yake. Kwa akimsifia Dumbia, mimi naamini amefanya kazi ambayo amepewa kazi kufanya, lakini uhalisia ni kwamba huwezi kumsifia mchezaji kwa kumuona kwenye YouTube, huwezi kumsifia mchezaji kwa kumuona kwenye clip mbalimbali. Mchezaji anasifiwa kwa kumuona uwanjani. Tumemwona Dumbia mechi 2 Rwanda anacheza, tumemwona Dumbia mechi 2 amecheza Rwanda, tumeziona zote, tumejua ni mchezaji kweli au sio, na tunasubiria kuiona Simba Day, tumuone kwenye mechi tumuone kwenye dabi, tumuone pia kwenye mechi za ligi kuu, ndio tunaweza kusema huyu ni mchezaji au sio mchezaji. Ila kwa kumsikiliza Ahmed Ally, Dumbia ni bonge moja la striker, lakini kwa kufuatilia kiviwango, kwa kuangalia uwezo, Dumbia bado tunahitaji macho ya kumtazama tuweze kujiridhisha kama anafaa kuwa Simba. Anaweza akawa ni mchezaji mzuri sana Dumbia, lakini anafiti kuwa Simba. Simba ina Selemani Mwalimu, amekaa nusu msimu, amefunga magoli kuliko wachezaji wote, lakini bado tunamuona kwamba hatoshi kucheza Simba. Kwa hiyo tunatamani tupate mchezaji ambaye ni zaidi ya Selemani Mwalimu. Sasa swali linakuja, je, ni Dumbia? Dumbia anaweza kufanya makubwa zaidi ya Selemani Mwalimu? Kwa sababu kama Selemani Mwalimu ameonekana amefunga, lakini bado sio level za Simba, Dumbia ni level ya Simba, ndio tunasubiria kuona. Lakini kwenye jicho la kawaida, tuachie kwanza makocha, tuachie mashabiki, tuone kwenye mechi kadhaa mbele, tutapata majibu. Hili ni jambo ambalo na Simba pia inabidi walazimishe kwa mabosi zao. Level ambayo Simba amefikia sasa hizi sio level ya kumuogopa Mayele, sio, unanielewa? Sio level ya kumuogopa Shalulile kwenye masuala ya hela. Simba ni timu moja kubwa sana barani Afrika, ina mwekezaji mwenye fedha nyingi, timu ina fedha nyingi, ina wawekezaji kibao, ina mashabiki wengi. Kwa hiyo ifike level ambayo story ya Mayele kwenda Simba isiyo ni story inahusisha hela, kwamba Simba hawana hiyo hela. Yaani mashabiki wa Simba inabidi waanze kuiforce timu yao. Ifike level ambayo mashabiki wa Simba wakimsikia Simba anamtaka mchezaji wa Mamelodi labda hivi, au sijui star wa Pyramids, hiyo ni historia ya kawaida kwamba inawezekana. Lakini kwa level za sasa hivi, ukitazama historia ya wachezaji wa Simba wanaosajiliwa ambao wameingia msimu huu, huo ni Simba wakitoa fedha kumsajili Mayele. Labda Mayele mwenyewe awe na mapenzi na Tanzania arejee, lakini kumuona akisajiliwa Simba siamini. Labda ni propaganda za kufanya watu wasahau issue ya pita ya Shalulile, lakini siamini kwamba inaweza ikawa ni ukweli. Lakini kama ikitokea, inaweza ikawa ndio historia, inaweza ikawa ndio usajili mkubwa ambao umefanyika Tanzania msimu huu. Lakini kwangu mimi bado sioni na siamini kama Mo kwa level hii aliyofikia anaweza akafanya usajili mkubwa kama huu.